William Ruto president wa Kenya, watu wenye wamepoteza mali ni mingi sana, yenye shilingi 10,000 haiwezi compensate watu. Ungeweka hata kama ni mbaya hii pesa nyume ulitenga ya flood na ya disaster na disastrol and ancestral. Ungeiweka hata kama ni 100,000 kama ni kidogo kwa Wakenya. Sababu gani? Mtu amepoteza school fee, nini, uniform ya mtoto, vitabu zimeenda, viatu zimeenda, kila kitu imeenda mpaka unga. Alafu unakuja unampatia huyu mtu 10,000. Na tena huyu mtu ni displaced IDP. Hiyo kitu ni kitu yenye tunakataa, na tunakataa in the highest story. Ya pili, watu wenye wameanza kukuja na sumu hapa wanaangusha kwa kiwanja. Juzi sumu ilianguzwa hapa, sumu ya kuinhale, mtoto akaipumua, mtoto sahi akumamaluzi. Mtu mwenye anatumwa hapa kuja na hizo vitu kama sumu, unaangusha jakaranda, unatujaribu nao kama sisi ni panya, tutakufa, tutakufa. Mtoto wa miaka, mtoto mwenye ako sijui class 4, ameokota kachupa kadogo hivi hapa kando ya bunge hapa, alafu mtoto akachukua hiyo chupa, sijui alinusa alifanya nini. Mtoto sahii ako kwa mochari, wazazi wa mtoto wanalia. Ukiwa na mtoto, chunga mtoto wako, ambia watoto waje kuokota okota vitu yenye wailevyo obio obio. Heri mtoto akuwe kinyama nyamba na suta suta, lakini sio kuokota okota vitu. Watoto wenye wanaokota matingting, au watoto wenye tunagana huko kwa street, tafadhali wacheneni na kutafuta machoma. Sasa hivi wamemwaga sumu kila mahali, ni ukweli. Mzazi amekuja hapo kwa bunge akilia, akiomba Wakenya usaidizi, mtoto akumamalusi. Ni uchungu sana kupoteza mtoto mwenye ako class 4. Uchungu kweli. Tafadhali, kama unatumika kuleta sumu hapa Jakaranda, hatunaiangusa chini. Sisi hatutakufa. Hatukufi. Na ya tatu, Waislamu. Waislamu. Hii ni onyo kwenu. Mumeanza kukuja Jakaranda kubeba moyo ya watu. Moyo yangu hamtabeba, sababu mkibeba roho yangu, nini itapapu mwili kwa body? Tumeona mumekuja na magari. Umeanza kuambia watu wa Jakaranda ti Yesu sio Bwana. Kwani Bwana ni Bwana yeye mama baba yenu? Yesu ndio Bwana na tunamwamini Yesu Kristo. Sisi tumelelewa kwa msingi wa Ukristo na tutasimama tukitetea imani. Mnakuja Jakaranda mnafoji Biblia. Ati Yesu sio Mungu. Sio Mungu, baba yenu ndio Mungu. Nonsense. I'm warning Muslim. Wenye wanataka, mukitaka tukue Waislamu, sisi hatutakuwa Waislamu ati tunataka. Tutakuwa Waislamu sababu tunataka pesa. Tukikosa pesa, tunarudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ora basakara majana. Neno la Mungu itaenda milele. Tunajua origin ya Muslim, na tunajua origin ya Christianity, na tunajua origin ya Buddhism, na tunajua origin ya Hinduism. Are you getting that right? We are getting it. Thank you. Mimi nawaambia Waislamu leo hii, tarehe hii, tafadhali musifanye tusilimu, na bado tunatembea na nguo moja kama Obanda. Busi tuambie tusilimu, na bado tunaishi Soweto. Tukisilimu leo sisi kama Afrika, tupelekeni Shili, tupelekeni Komaro, tupelekeni mali iko na ya tatu. Kama tunataka tuisilimu, tunataka mutupatie kazi. Handa utienye mnatupatia 1,000, 2,000, sijui nini, haitusaidi. Sisi tunampenda Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Neno la Mungu ni kama panga. Inakata hapa na inarudisha huku. Na inarudisha pande ile. Ya mwisho nikimalizia. Wakikuyu wote. Sai, sisi kama Wakikuyu tumeanza kujipanga. Sai tunajipanga. Sai tuko na Sai tunataka Peter Kenneth tokelesea. Sisi tuko nyuma ya Peter Kenneth. Na Jimmy Wanjige, watu wangapi? Wawili. Jie. Jiario. Watu wawili. Jimmy Wanjige na Peter Kenneth. Hii ni kitu ninasema. Muliwekelea Gachagua mukampatia upresidenti. Gachagua sasa hivi ametugeuka kaka watu wa, kama watu wa nyumba ya Mungu. Hatuwezi enjoy pombe na freedom. Ukikunywa pombe unaangalia tu mgongo. Itakuwa hivi tutaenda kukunywa pombe kama tumebeba hata kama ni karungu. Umekanyaga chini. Hauwezi mwaga pombe yangu yenye nimehustle. Niende nikate kahawa. Ni majani chai. Alafu nakunywa pombe. Alafu polisi unakuja unamwaga chini. Hapo naye utakuwa umekosea. Angalia kwa historia ya pombe. Watu wenye walikuwa wanamwaga pombe machifu. Wenye walikuwa wanakuja wanapiga pombe teke. Boma zao watoto ni kalewa jokongo. Hawana future, hawana mission, hawana submission, na wameisha. Ya mwisho. Tafadhali. Ukiona mtu anasina tu amevaa kofia kila wakati. Hapo chungusha huyo mtu. Ama je? Hatari. Hatari. Mbaga nimeleso. Hatari. Hatari. Ndio ngi. Hata nywele. Tafadhali wa Kenya. Yes. Madaktari. Tafadhali mugome. Daktari Goma wacha ufala. Walimu Goma wacheni ufala. Mapolisi Goma wacheni ufala. KDF musigome. Muki Goma tumeenda. Nani akuna swali? Nilikuwa nauliza katika